Hii ni God Mobile Tech, ni video, ni YouTube channel ambayo inakuletea mafunzo ya ufundi simu. Na leo kwenye nani mafunzo ya leo nitaelezea jinsi ya kubadilisha kioo kwa simu ambazo ni za button. Na simu yangu, case study yangu ya leo ni Tecno T524 ama Tecno makubwa ya maspika makubwa. Haya ambayo anakaa na chaji, betri yake inakaa na chaji muda mrefu. Nadhani watu wengi tunaifahamu. Spika yake ni hii hapa ilivyokaa. Alafu mfuniko wake wa juu ni huu. Na nani na mfuniko ni huu. Ambao pia ukifunga hapo unakuwa hivi. Kwa ni Tecno T528. Kwa hiyo hatua ya kwanza niangalie shida iliyosababisha mpaka nibadilishe kioo. Ni hapa ukiwasha, maana yake inakaa tayari kioo kishapata nini? Damage. Kwa hiyo mimi nishafungua simu kabisa. Kinachofuata hapa ni hatua ya kwanza ni bandage kioo ambacho ni kibovu. Gani yako inatakiwa ina moto wa kutosha ili uweze kubandulia kioo. Kwa hiyo utachukua flux, utapaka hapo kidogo flux. Alafu utachukua solda wire yako, utachukua gani, utapitisha kwa mstari. Gani ina moto vizuri, utapitisha hivi kwa mstari hivi. Hiyo chako chenyewe kitatoka. Ona. Mama yake hapo tayari kimesha toka. Unakiweka pembeni, unasafisha njia zako vizuri na gani. Unasafisha njia zako vizuri na gani. Nadhani imeonekana imekuwa safi kabisa kwenye njia. Kwa hiyo nachukua kioo changu ambacho ndo nataka nikiweke na kikagua, inamulika huko juu. Nakikagua vizuri, kioo kinaonekana kina hali nzuri kwenye taa, hakina mpasuko wowote. Ukiweka kioo chote kwenye taa hivi kama kina mpasuko utajua. Hiyo unaiona ndani ni namba 17 pini. Kwa hiyo kabla ya kutoa stika, mimi na kinani na kile na chukua, yani flux ina kazi nyingi sana, yani kila sehemu unaofanya kazi lazima uwe na apply. Umeona, kwa hapo na apply flux ili nikichoma, nikitengeneza njia zangu kisiungue kwa kufungua, kitengeneze tu njia. Chukua solda yangu kata hapa, alafu nadumikiza kwenye flux, alafu natengeneza hizi njia, natengeneza njia zangu hizi hapa, natengeneza kwa staili kama hii. Nimeweka hapo na huku pia natengeneza njia. Njia zishatokea. Kwa hiyo cha kufanya sasa, kioo changu tuangalie jamani, wakati wa kuchoma kuna muda unakuwa kama umetingwa, unakuja kukuta ushakichoma vibaya hichi kioo.
Yani kuna mwingine ana haraka haraka na kuja kukuta kashafanya hivi alafu amechoma. Sasa kuja kukiweka unakuta kimekaa kwa hivi. Ni kitu ambacho unatakiwa uwe makini. Kwa hiyo unatakiwa ukiweke kabisa, utestie kinalala kwa wapi, alafu ndo uchome hivi. Sababu sometimes sio kama ujui, hapana, unajua, lakini hata mimi shaka kunitokea ile haraka haraka unakuta unachoma ndivyo sivyo. Hata uwe fundi gani na nyingi bahati mbaya zinatokea. Ndani hapo imeonekana. Kwa mimi ndachokifanya nafanya tu resoldering za hizi njia zangu ambazo tayari nimesha zitengeneza. Hizi na zifanyia soldering. Alafu nikishamaliza nachukua flux kidogo. Ndio maana sasa flux bwana haiepukiki. Napaka hapo chap ili ikae sawa vizuri. Alafu nachukua tena hii hapa gani napitishia. Sipitishe nyingi kwa sababu utabandua ya kiaina tu, ili tu kutengeneza nani nzuri soldation, kutengeneza hii solda ikae vizuri. Mwona bwana, solda vingi hapa natakiwa ikae vizuri, njia zisishikane. Tukitesti kama kikiwaka nani nyeupe, maana yake pengine njia zimegusana. Kwa hiyo njia zitakiwa kufanya nini? Njia zitakiwa kugusana. Huku iko fresh, hapa safi, hapa pia safi. Huyo hapa nategemea nikiwasha kioo changu kiwe kizuri wanacho tarajia. Mwana wana, kwa hiyo nikiweka chini, nikishatundika veni yangu, chukua hii zaga, nikiweka nawasha. Nadhani imeonekana simu yangu imeonyesha vizuri kabisa, tayari kwa kupokea pesa kwa mteja na kuweka mfukoni. Na napenda kuambia kwamba mafaili, mafundi wanao flash mafaili, karibu mafaili yote ya simu za Tecno, Samsung, Infinix, Oppo, MI, yani files zote zinapatikana, Huawei zinapatikana kwenye website yangu, au kama hata kwenye website usipoliona unaweza ukanicheki kwa namba zangu, nikakutumia linki ukadownload ukatumia file, lakini kwa malipo kidogo sana ya kawaida. Na naomba nikimaliza video nasisitiza usisahau kushare, kulike video, ukomenti pia, kikubwa kusubscribe. I say subscribe ndo muhimu ili uendelee kukuza channel yetu. Hii ni God Mobile Tech channel, website www.godmobiletech.com, Instagram God Mobile Tech na Facebook God Mobile Tech. Imeisha hiyo.